Habari, karibu katika Jungu la Sheria Tanzania. Jungu la Sheria ni sehemu inayokuwezesha wewe Mtanzania kujifunza kuhusu masuala kadha wa kadha kuhusu sheria. Katika Jungu la Sheria leo nitazungumzia mgawanyo wa mali za wanandoa baada ya talaka. Mgawanyo wa mali zilizochumwa kwa jasho la wanandoa wote wawili hugawanywa sawa kwa kila mmoja, kuzingatia mchango wake aliyotoa katika kupatikana kwa hizo mali. Mchango katika kupatikana kwa mali hizo ndio sababu kubwa ambayo huzingatiwa katika kugawa mali za ndoa. Mchango katika kupatikana kwa mali za ndoa ni pamoja na kazi za nyumbani ambazo hufanywa na wanawake katika ndoa. Kazi hizo hutambuliwa kisheria kama mchango unaompa haki mwanamke katika kupata mgao wa mali ambazo zimechumwa pamoja na wanandoa hao. Mali zinazogawanywa ni zile zilizopatikana kwa nguvu ya pamoja na si mali binafsi za wanandoa waliotengana. Kuna uwezekano kwa wanandoa kuwa na mali binafsi ambazo haziangukii katika mali za ndoa. Na mara nyingi hushauriwa kwamba endapo wanandoa wanahitaji kubainisha wazi kabla ya ndoa yao ni zipi ambazo zitakuwa mali za binafsi kwa kila mwanandoa, basi ni vyema wanandoa kufanya hivyo kabla ya kuingia katika ndoa. Asante, hili ni Jungu la Sheria. Karibu tena katika mada nyingine siku nyingine.